mauaji kwa jina la allah mlango wa kwanza dini ya tiririka damu je historia yetu ilianzia na laana ya kaini hiyo kwa vyovyote ni hadithi ya mauwaji ya makusudi mauaji ya siri na mateso damu nyingi mno imemwagwa katika historia hata kwamba dunia nzima yaweza kupakwa rangi nyekundu na hiyo damu na bado damu nyingi itasalia lini mtu atakoma kumwaga damu ya binadamu mwenzake lini kiu yake ya damu itazimika habil alikuwa mtu wa kwanza kuuawa na nduguye bila sababu yoyote hadithi ya mauaji hayo imehifadhiwa na qurani na biblia ikiwa ni somo kwetu sote hiyo itadumu kuwa mfano hadi mwisho wa dunia isomeni historia mtaona jambo moja liko wazi yaani binadamu ni kiumbe jeuri ujeuri wake haujathibitiwa na maendeleo ya ustaarabu mtu bado ni mkatili kama alivyokuwa maelfu ya miaka hapo kabla kisa cha ukatili wake na dhulma yake na ujeuri wake ni kirefu tena cha kutia uchungu moto wa ujeuri wa mtu haujazimika hata baada ya maelfu ya miaka ya unduli wake watu mbalimbali mbali kuuliwa na makundi ya watu kuangamizwa ndiyo madhumuni ya historia yanayokaririwa serikali zimezishambulia serikali nchi zimepigana na nchi za jirani bali pia na mataifa yaliyo mbali sana na mipaka yake makundi ya maharamia yaliyoishi maporini na majangwani yaliyeshinda mataifa yaliyostaarabika ya kale na kuyatawala damu ilimwagwa na kaisari na pia alexander mji wa baghdad uliangamizwa na halaku khan na changiz khan ardhi ya kurukshetra ilipata kuwa nyekundu kwa damu za makaurava na mapandava pengine damu ilimwagwa kwa jina la heshima na pengine kwa jina la kulipiza kisasi cha hatia zisizowahi kufanywa wakati mwingine makundi ya wajeuri wenye hasira waliingilia nchi zenye amani kwa kutafuta riziki na pengine kwa tamaa ya kutawala dunia lakini mara nyingi zaidi damu ya mtu aliyeumbwa kwa sura ya mungu ilimwagwa kwa jina la muumbaji wake dini ilitumika kama kisingizio kwa kuwaua watu wengi kwa ujumla ukiangalia jiha hiyo ya tabia ya binadamu utaona kwamba mtu ni kiumbe mbaya mno na mkatili kabisa juu ya uso wa ardhi hii dini inatazamiwa kumfunza mtu kustaarabika lakini kumbe ni dini yenyewe inayomwaga damu hiyo inatukumbusha tukio lile lililotokia wakati adam alipoumbwa lililoelezwa na qurani tukufu na pia biblia qurani tukufu inasema nakumbuka mola wako alipoambia malaika hakika mimi nitamweka khalifa katika ardhi wakasema je utamweka humo watakayefanya uharibifu humo na kumwaga damu hali sisi ya kutukuza kwa sifa zako na kukutaja utakatifu wako akasema hakika mimi nayajua msio yajua sura bara 31 maongezi hayo yaliyokuwa baina ya mungu na malaika hayafahamiki kwani vitabu vyote vya historia ya dini vyaonekana vinahakikisha ukweli wa waliosema malaika kama ni hivyo kwa nini basi mungu alikatalia mbali na saha ya malaika na kuthibitisha upingamizi wao dhidi ya mpango wake huko kwa hakika kulikuwa ni kupinga utabiri wenyewe na kupinga unabii wa muhuri wa mwanabii muhammad sallallahu alayhi wasallam historia ya dini katika sehemu yoyote ya dunia na katika wakati wowote wa ni historia ya mateso dhulma kunyonga na kusulubisha hii inakatisha tamaa kwamba dini inayohesabiwa kwa kimbilio la mwisho la amani katika dunia hii ya vita na magongana ndiyo sababu ya maangamio na umwagaji wa damu kwa hakika dini siyo sababu hasa ya mauaji makubwa kudhani hivyo ni kosa mtu hakujaliwa dini ili kuhimiza mauwaji mtu anapogundua kwa utulivu na mshangao kwamba mungu hakuleta dini kwa shabaha hiyo ya mauaji mtu anapata tumaini kidogo halifa wa mungu ambaye kuumbwa kwake kulipingwa na malaika alikuwa msuluhishi mkubwa kweli dini aliyohubiria iliitwa islamu dini ya amani lakini suala bado liko pale pale ya kwamba kwa nini historia kwa kuangalia mara moja inaleta wazo kwamba dini inaruhusu umwagaji wa damu na mauaji kwa jina la amani kurani tukufu inadokeza kwa uwazi sababu ya jambo hilo inataja zama zilizopita kwa kuhakikisha kwamba walioendeleza ukatili kwa jina la dini walikuwa ni watu wasio na dini ama wale ambao dini yao ilikwisha haribika tena wapo viongozi kadhaa wa dini wasio na upendo mahaba huruma ama utakasu kwa kweli hao ndio wanafiki wenye tamaa ya kupata madaraka wanatawaliwa na uchu wa ukatili itakuwa ni kosa kubwa kunasibisha kwa dini maovu ya hao watu ukweli wenyewe ni kwamba mwenyezi mungu aliyechemchemu wa rehema katu hawaruhusu wafuasi wa dini yoyote kuwatesa watu wake qurani tukufu inataja mifano mingi ya kihistoria ili kuhakikisha habari hiyo sehemu za mwanzo za maisha ya manabii zimeelezwa na qurani kuwa mfano kwa kurekebisha yaliyoharibika katika dini ama kwa kuhubiri dini kama kutumia nguvu kungeliruhusiwa na mwenyezi mungu bila shaka kungeliruhusiwa na mwanzilishi au wanzilishi wa dini ni wazi kabisa kwamba kutumia nguvu kumekatazwa wale wafuasi wa dini waliokuja baadaye sana na kuhubiri dini kwa kutumia nguvu kwa hakika walirithi dini iliyokwisha haribika tayari kwa kupita muda mrefu ama wenyewe walikuwa ni waovu walitumia nguvu kwa jina la dini ilhali dini yao ilikataza kutumia nguvu historia ya kidini iliyoelezwa na qurani imejaa mifano mingi ya kutumia nguvu na jefule kwa jina la dini lakini watu hao wakatili kumbe wenyewe hawakuwa na dini watu walidhulumiwa kwa jina la mungu na wale ambao hawana habari ya mungu hata kidogo nabii nuhu alehi salamu aliyewaita watu kwenye uchamungu na utakaso hakutumia nguvu wale waliotaka kuzima sauti yake walikosea waliposikia ujumbe wa nabii nuhu alehi ssalamu wakasema kama, kama hautaacha ewe nuhu bila shaka utakuwa miongoni mwa rujumiwa au kupigwa mwaya67 historia iliyoelezwa na kurani kuhusu kuteswa kwa ajili ya dini inahakikisha dhahiri shahiri kwamba wafuasi wa dini ya kweli hupata kuteswa au huwa wanateswa qurani imetoa mfano wa nabii ibrahim alahi aliwaita watu kwenye mungu kwa upendo huruma na unyenyekevu hakuwa na upanga mkononi hakuwa na silaha ya aina yoyote. lakini wazee wa kaumu yake walitenda kabisa walivyotenda wapinzani wa nabii nuhu wapingao dini baba yake ibrahim azar alisema kama huachi lazima nitakupiga aya 47 maneno aliyoyatamka azar yalikuwa ni yale yale yaliyotamkwa na maadui wa nabii nuh manabii wote wawili nuhu na ibrahim walifedheheshwa na kudhalilishwa wote wawili walipigwa na kuteswa lakini wote wawili waliyavumilia hayo kwa subira walipokwisha washa moto wa dhulma na fitna wasumbufu hao wakajaribu kumchoma moto ibrahim akiwa hai wale waliompinga nabii lut alayhi salam hawakuijua dini kabisa hata hivyo wao walikuwa maadui wake na wa wafuasi wake kwa jina la dini walimtisha kwamba watamtesa walimwonya yeye na wafuasi wake kwamba watafukuzwa walifanya chini juu ili kumkomesha asihubiri dini yake watu wa nabii shuaib alahi salam walifanya hivyo hivyo na wakasema tutakutoa wewe, wewe na wale walioamini pamoja nawe, nawe katika, katika mji wetu au hauna budi kurudi nawe katika, nawe katika nawe mila yetu kwa kuhitaja mifano hiyo qurani tukufu inahakikisha kwamba kuna mtindo wa kuwaingiza watu katika dini ya kweli kwa amani na pia kuna mtindo wa maadui wa ukweli kutumia nguvu dhidi ya kuwaingiza watu katika dini ya haki namna alivyowajibu nabii shuaibu alehi maadui wake ndiyo inaeleza mwendo wa manabii wa mungu katika hali kama hiyo nabii shuaib alehsalatu wassalam alisema je ingawa tunaichukia hivyo inawezekana kugeuza moyo kwa kutumia nguvu je mtu anaweza kuingizwa tena katika dini aliyekwisha iacha baada ya kuigundua si ya kweli na je aweza kurejeshwa katika hiyo dini yake ya zamani baada ya yeye kugundua ukweli wa dini mpya na kuikubali tayari hakuna dikteta aliyeweza kuponyoka mantiki hiyo hii ndiyo hakika ya kihistoria kwamba upanga haujazitawala nyoyo za watu wala hautazitawala katu pengine mwili unaweza kutiishwa kwa nguvu lakini roho haiwezi imani ni kitu kinachohusikana na moyo tabia ya asili ya mtu huwa haibadiliki watu wasio na hatia wanaohukumiwa kuuawa kwa jina la dini na watu wasioielewa dini wataendelea kupaza sauti dhidi ya dhulma hiyo daima watauliza je mwatutaka tufungamane na itikadi zilizokataliwa na akili yetu wakati wowote suala hilo lilipoulizwa maadui wa dini duniani kote waliwakufurisha manabii na kuwahukumu uwawe njia za kikatili za kuwatesa na kuwaadhibu zilibuniwa kisa cha kutumia mabavu ni kirefu sana kisimalizike nabii musa alahi na wafuasi wake waliteswa vilivyo na waliojifanya viongozi wa dini wa zama hizo firauni hamana na karuni waliosema wauweni watoto wanaume wa wale walioamini pamoja naye na waacheni hai wanawake wao sura aya ya na sita manabii hawakuwaadhibu watu kwa sababu ya wao kubadili dini hata hivyo manabii na wafuosi wao waliadhibiwa kwa kusingiziwa wamekufuru baada ya musa alahi yesu alehi alivumilia mateso na ukatili wa aina hiyo hiyo hata kwamba wakajaribu kumuua msalabani siku zote damu ilimwagwa na watu wakateswa kwa jina la dini na hao walioudhiwa kila mara ndio waliohukumiwa kuwa wametoka katika dini hata hivyo hakuna hata kitabu kimoja pekee cha mungu kinachoruhusu kuwaadhibu wanaobadili dini yao kama matini ya vitabu vilivyofunuliwa na mungu yamegeuzwa na wale wasio waaminifu hatuwezi kuvilaumu vitabu vyenyewe vitabu vilivyofunuliwa kwa manabii wa mungu haviwezi asilan kufundisha kutumia nguvu na kutesa kurani inahakikisha kutokana na historia ya dini ya kwamba manabii na wafuasi wao ndio waliopata kuteswa ambao wakavumilia mateso hayo yote kwa subira haiwezi kukubalika kwamba wale wanaobadili dini waadhibiwe na manabii wa mungu wanaotumwa kutuingiza katika dini yao katu hawawezi kukubali sheria hiyo ya mabavu kwani hiyo inabatilisha moja kwa moja shabaha yao kurani inafafanua vile vile namna wafuasi wa nabii wanavyoteswa na wanavyo kuadhibiwa kwa sababu ya kuingia katika kundi lake si tu katika zama za uhai wake bali na mamia ya miaka baada ya kufariki kwake pia dhulma hiyo haina kibali cha mwenyezi mungu kisha kurani imeeleza habari za watu wapangoni wakristo hao waliteswa kwa miaka mia tatu nami nimejionea mwenyewe mahali walipoteswa hao maskini nyanda za michezo ambamo wapiganaji hupigana na mafahali na masimba katika viwanja hivyo wakristo waliowekwa uchi wa nyama walitupwa kuliwa na wanyama wa porini wenye njaa wanyama hao wakalia na kuwamaliza na kuwararua haraka haraka wakristo hao ambao hawakuweza kujitetea wakati mwingine hao walioritadi wakatupwa mbele ya mafahali walionyimwa kujilisha kwa siku nyingi wanyama hao wenye njaa kali wakalia na kukoroma na kuwashambulia wakristo hao na kuwapiga pembe zao na kuwakanyaga chini ya miguu hata masikini hao wakafariki na baada ya sherehe hiyo ya mauaji warumi wa wakarejea nyumbani wa kifurahi walioritadi wakaadhibiwa barabara lakini miguu ya wakristo hao ilipotetemeka nyoyo zao zikaimarika zaidi katika kumwamini mwenyezi mungu mateso yao yaliendelea kwa karne tatu katika vipindi na walipokosa kujitafutia popote pa kujificha wakakimbilia waka katika mapango yale ya kuzikia watu mazingile hayo bado yapo hata leo yanayotukumbusha kwamba wakristo hao waliweza kuishi pamoja na vidudu nge na majoka lakini hawakuweza kuishi na viongozi wa dini waliojivalia majoho maridadi zaidi ya hao waliokimbilia chini ya ardhi katika mapango hayo wapo wakristu wengine pia waliotajwa na kurani tukufu kwamba waliuamini umoja wa mwenyezimungu na wakachomwa moto wakiwa hai mungu anasema na apa kwa mbingu yenye nyota na kwa siku ya miadi na kwa shahidi na kwa anayeshuhudiwa wameangamizwa watu wa mahandaki yenye moto wenye kuni walipokuwa wakikaa kwenye moto huo nao ni mashahidi wa yale yani walioyafanya kwa waaminio nao hawakuchukia ile kwa sababu walimwamini mwenyezimungu mwenye uwezo mwenye kusifiwa ambaye ni mwenye ufalme wa mbingu na ardhi na mwenyezi mungu ni shahidi wa kila kitu sura 85 aya ya pili hadi ya kumi shida hizo za ukatili huo zinakuwa mbaya zaidi kwa sababu ya walinzi hao wa dini ambao kwa hakika wanazuia ibada ya mungu na kwa kweli waumini hao huhudhika zaidi kwa kuzuia kuabudu kuliko kuteswa kimwili Qur'an kufu inasema na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule azuiaye misikiti ya mungu kwamba humo lisitajwe jina lake na kujitahidi kuiharibu sura yap aya hivyo qurani inakataa kata katakata kutumia nguvu ili unyima uhuru wa dini inafafanua kwamba ingawaje uhuru wa dini unanyimwa lakini waaminio katu hawatumii nguvu kwa kuhubiri au kulihubiri jina la mwenyezi mungu hadi sasa tumeeleza habari za wale manabii kusumbuliwa waliotokea kabla ya nuru ya mwenyezi mungu kumulika dunia nzima kisha basi jua la ukweli wa milele likachomoza katika anga la bara arabu na dunia ikawa tayari kujiotea jua la nuru ya ujumbe wa muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa maelfu ya miaka ulimwengu ulikuwa unamgojea nabii mkuu manabii laki moja na elfu ishirini na nne waliishi na kufariki wakitumai kumpokea huyu muhuri wa manabii mtu ambaye kwa sababu yake ulimwengu mzima uliumbwa akadhihirika mwishowe akidhihirisha shani tukufu ya muumbaji wake yu mkubwa kuliko mwanabii wote dini aliyoileta ni kamilifu lakini yeye naye aliteswa kwa mateso yasiyo na kifani bwana wetu nabii muhammad salllahu alaihi wasallam alivumilia namna zote zinazoweza kuwazwa za adhabu mateso na taabu waliyopata manabii wa zamani na wafuasi wao waislamu wa zama za mwanzo walitupwa katika jua kali mawe motomoto -moto, au mawe yenye joto kali yaliwekwa juu ya vifuo vyao waliburuzwa katika mitaa ya maka kama nyamafu walitengwa na walinyimwa chakula na maji walitiwa magerezani mali zao zilinyanganywa jamii zao zikavunjiliwa mbali waja wazito walitupwa kutoka juu ya ngamia na kufa kwao hivyo kulifurahiwa na wakatili hao miili ya wafu waaminio ilikatwa katwa bali ini la baba mdogo wa mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam wa lilitafunwa maiti za waislamu zilikatwa na mapanga na kutobolewa na mishale mtume muhammad alaihi wasallam mwenyewe alipigwa mawe na wahuni alifukuzwa alivurumushiwa mawe na watoto wa tundu wahuni hadi changarawe za taif zikawa nyekundu kwa damu yake na katika vita ya uhud mtume sallallahu alaihi wasallam alijeruhiwa vibaya sana damu hiyo ilimwagwa kwa jina la dini kwani waislamu walisema rabbunallah mula wetu ndiye allah dhulma hiyo na mabavu hayo yalitendwa kwa jina la dini kwani sawa na fikara ya washirikina wa maka mtume sallllalwa wasallam na waislamu walitoka katika dini yao washirikina hao walimwita mtume sallllahualwa sallam na wafuasi wake kuwa ni sabii watu waliochana na dini ya mababu zao na kukubali dini mpya ili kukomesha ubaya huo watu wamaka walichagua njia za kuwatesa na kuwakandamiza zilizotumiwa na wakabla yao mtume muhammad sallllahal wa sallam na wafuasi wake walivumilia kwa subira mateso yote hayo kwa muda mrefu ili kuhakikisha kwamba ubaya umetendwa na waipingao dini sio na wale waliofuata ukweli mtume muhammad sal llahal wa sallam aliyenyanyuliwa na mungu katika daraja asiliyopewa mwingine yeyote alidhihirisha tu upendo mkubwa sana huruma na msamaha kwa wadhalimu hao badala ya maovu yao ushindi ulipokuja na mtume salllah sallam alipowashinda hapo akawatangazia msamaha watu wote waliokuwa wamedhulumu hao waliowatesa waislamu hawakuuliwa wala hawakuadhibiwa hakuna yeyote yaliyekamatwa hata mmoja hakunyongwa badala ya kulipiza kisasi ilitangazwa sawa na kurani la tafriba alaikum lyauma hakuna lawama juu yenu leo mwenyezi mungu awasameheni naye ni mrehemevu zaidi kuliko wanao rehemu sura 93 siku hiyo mkatili kuliko wakatili wote pia akasamehewa wale waliwatesa watumwa wasioweza kujitetea kwa kuwatupa juu ya mchanga wenye joto kali nao walipewa msamaha waliwaburuza waislamu barabarani kama nyamafu wakaachwa huru waliochafua amani nao wakasamehewa jinsi walivyosamehewa wale waliowapiga mawe waislamu hata yule mwanamke alipata msamaha aliyetafuna ini la baba mdogo wa mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam kama historia ya ulimwengu toka adam hadi leo hii ingelipotea pamoja na habari zote za ukatili wote na kila mkataba wa haki za binadamu kupekua kidogo tu maisha ya mtume alaihi wasallam kungeweza kuhakikisha kwamba dini ya kweli huwa haisababishi chuki mabavu kuzuia na kukomesha fikra za watu lakini mtume sallallahu alaihi ale hakukoma kufundisha ustahmilivu katika dini bali kwa kuwa yu rehema kwa ulimwengu kama vile sura ya 21 y 8 inavyosema na qurani ilitangaza kwa ujumla la ikraha fiddiin hakuna karaha katika dini kwa sababu uongofu umekwisha pambanuka kutu. katika upotevu sura ya pili aya, aya miambili, na saba wala hakuna uwezekano wa hizo mbili kuchanganyikana kidhahir tangazo hilo laonekana geni lisilo la kawaida maana upande mmoja kuna mwenye madaraka ya pekee aliyeamua moja kwa moja kulifagilia mbali kundi dogo la watu kwa njia zote alizo nazo kwa sababu eti wamebadili dini na upande mwingine hilo kundi dogo la wanaosema kuwa meritadi lililopata nguvu na madaraka likaambiwa na qurani hakuna karaha katika dini hakika uongofu umekwisha pambanuka katika upotevu basi anayemkataa yani shetani na kumwamini allah bila shaka yeye ameshika kishikio kigumu kisichovunjikana sura bakara aya 257 lakini ifahamike kwamba tangazo hilo lipo katika sura albaara sura ya pili ya qurani tukufu iliyofunuliwa miaka miwili au mitatu baada ya mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia madina ambako waislamu si tu kwamba walikoma kudhulumiwa au waliacha kudhulumiwa bali wakapata nguvu na madaraka pia basi tangazo lipi la kutoa amani lingekuwa la kibinadamu na la ukarimu zaidi kutoka kwa mtume aliyekuwa anadhulumiwa mwaka mmoja ama miwili kabla kwa sababu ya kubadili dini yake watu wanaotumia mabavu kwa jina la dini kwa kweli hawatambui kabisa kiini cha dini dini huhusikana na nyoyo dini siyo siasa na watu wa dini hawaundi vyama vya siasa tena hiyo sio uraia wa uaminifu mdogo wala sio nchi yenye mipaka ya kijiografia hilo ni badiliko la moyo badiliko kwa wema wa roho makao ya dini ndiyo undani wa moyo ni mbali na utawala wa upanga milima haiondolewi na upanga wala mioyo haigeuzwi na nguvu japokuwa kutumia mabavu kwa jina la dini ndilo jambo linalokaririwa katika historia ya ukatili wa mtu uhuru wa dhamiri ndiyo kiini kikaririwacho cha Qur'ani tukufu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa mara kwa mara kutangaza ukweli uquili, umetoka uquili, kwa mula wenu bas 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 basi anayependa akubali na anayependa basi akataye sura ya 18 aya ya 30 ukweli huhusiana na moyo tu haulingani na nguvu ukiishadhihirika tayari haufutiliwi na nguvu yoyote iwayo kwa hiyo qurani inafundisha kwamba ukweli ukiishajulikana hapo tunayo hiari ya kuukubali ama kuukataa mahali pengine tena qurani inasema hakika huu ni ukumbusho basi yeyote anayetaka ashike njia kwa mula wake sura 76 30 mkataba wowote wa haki za binadamu hauwezi kuwa wazi zaidi kuliko tamko hili la qurani tukufu ka shaa yaani yeyote anayetaka ambalo la wahusu watu wote wale ni la kushangaza kwamba baada ya tangazo hilo bayana mno bado kuna mtu anayeweza kuwaza kwamba islamu inaunga mkono kutumia nguvu katika mambo ya dini tena katika sura na tisa ya 39 ya kurani tukufu mtume sala alaihi wasallam anaamrishwa awaambie makafiri namwabudu allah kumhalisishia utii wangu sura tisa, ya minatama. ama kwa husuni ninyi twawaambieni ninyi abuduni mnachopenda kinyume chake sura aya ya, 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 ya. Sita. kwa kuwa uhuru wa dhamiri uhuru wa kuamini na kuhubiri ndiyo jiwe la pembeni katika dini na kukandamiza imani isiyopatana na itikadi za watu wengi ndiyo shabaha ya nguvu zilizo kinyume na dini kwa hiyo qurani inakazania sana uhuru wa kubadili dini aya ya mwisho ya sura 109 ya urani inaeleza kwa muhtasari kanuni ya msingi ya dini ya haki kwa ajili yenu kuna dini yenu na kwa ajili yangu dini yangu sura 9 aya ya7yan kum walia ya dini katika mahali pengine mungu akieleza kanuni hiyo anauliza swali la maana na kama angalitaka angali angali mola wako bila shaka, shaka wangaliamini wote waliomo katika, katika ardhi pamoja basi, basi je wewe, wewe utawashurutisha watu wato, hata wawe waamini sura, sura kumi, kumi, haya, haya, ya kumi aya ya moja katika utaratibu wa uumbaji mtu hana budi kuwa na uhuru wa kuamini na kukataa hakuna kulazimishana mtu apaswa atumie akili yake na fahamu yake ili kujichagulia njia hii au ile kwa vyovyote imani ndiyo zawadi inayotolewa na mwenyezi mungu kwa wale ambao mungu anawaona wanastahili kupewa manabii laki moja na elfu ishirini nne walitumwa na mwenyezi mungu ambao walionyesha kwa mafunzo yao na matendo yao kwamba wenye kuleta ujumbe wa mungu ndio huwa wanakandamizwa na kudhulumiwa na sio wenye kukandamiza na kudhulumwa manabii walizishinda nyoyo kwa hulka njema na nguvu ya kiroho si kwa nguvu ya kimwili ni sikitiko kubwa kwamba mapadri waliotawazwa na mashehe wenye vilemba waliojivalia majoho ya utawa ndio waliwadhulumu wasio na hatia kwa jina la manabii ambao wenyewe walidhulumiwa kwa nguvu walishika madaraka yote kuhusu mambo ya dini ilhali hawakujua dini ni kitu gani walidai kulinda heshima manabi ya manabii wao kwa njia ya kuwadhuru wengine na kwa kueneza uongo kwa nia ya kuudhi bali na kwa kutenda matendo ya kikatili kinyume cha ubinadamu walifanya hivyo kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam na bado wanatenda vivyo hivyo hata sasa katika zama za kale wafuasi hao wa jina tu wa yesu mapapa na maskofu makardinali na makasisi na wazee wa kanisa wakaandika katika historia mlango wa matisho mtakatifu wa augostino akayaita hayo kuwa mabavu mema wanayofanyiwa wapotovu na kanisa la yesu leo wanahistoria wa kikristo wanakubali kwamba mabavu mema hayo yaliyofanywa kwa jina la yesu ni aibu kubwa kwa kanisa katika jumba la masanamu yaliyotengenezwa na nta la mama tusod huko london mabavu hayo ya ajabu yenye kuhuzunisha na kutisha yameonyeshwa na mtu anaweza kuyaona maonyesho hayo huko jumba hilo la kuhifadhi vitu vya kale lilianzishwa kwanza mjini Paris katika mwaka1770 kisha likahamishwa mwaka moja mia nane na, na kupelekwa uingereza kwenye kuta zake yametengenezwa masanamu ya watu wakubwa maarufu na watu waovu chumba chake cha matisho of haros ni namna ya gereza chini ya ardhi masanamu hayo yametengenezwa kwa ufundi na umahiri hata kwamba yanaonekana si masanamu bali ni watu wazima hasa wageni wengi humo wakati mwingine wanamwomba mwangalizi wa jumba hilo mwenye uso wa kirafiki kuelekezwa kumbe mwangalizi huyo ni sanamu tu yapo maonyeshoni humo masanamu yaliyotengenezwa na mama tussoo mwenyewe kutokana na vichwa vilivyokatwa vya louis wa kumi na sita na marie antoinette pia kuna miti ya kunyongea ile asilia pamoja na vyombo vya kutesa kama vile mkatale wa kufungia kichwa na mikono mkatale wa kufungia mikono na miguu mti wa kufungia watu wachapu mijeledi kiti cha kufungia mtu ili kumzamisha majini na kumtoa mara kwa mara ili kumwadhibu kama siku hizo waterboarding kitanda cha chuma cha kushtusha viungo vya mtu kwa kumtesa magali yaani gallows kitanda cha cha kufungia mtu ili kumtesa msalaba miti ya kunyongea tanzi la roho na vingine vingi vyombo vingine ni vya kuogofya mnyo hata kwamba vimefunikwa ili watoto no na wengine wenye udhaifu wa moyo wasiweze kuviona huu ni ulimwengu wa ajabu ambamo mtu anaweza kupanda ngazi ya kupata unabii na kuongea na mungu na pia anaweza kuanguka chini sana kiasi cha kuwa padri na kumhoji john of ark na kumtilia mashaka kuhusu njozi zake za malaika anaweza kuanguka chini zaidi na kumhukumu mtu kimabavu kuhusu mambo ya dini vyombo vya kutesa vilivyomo katika jumba la mama toussou vinaeleza habari za kutisha za mabaraza ya uhispania na ufaransa walimehukumiwa kimabavu wale waliohtilafiana na wakuu wa dini katika masuala za dini yani inquisition waliteswa na kusumbuliwa kwa sababu eti wameritadi na kubadili dini walilazimishwa kukiri kwamba wameachana na dini ya kweli walipokataa wakachapwa na kupigwa mijeledi wakalazwa juu ya kitanda cha kushtusha viungo vya mwili au kuhukumiwa kifo wakachomwa na mikuki wakatiwa kwenye mkatale wakachomwa na chuma cha moto moto ama wakachomwa moto kabisa aliyeteswa hivyo pengine akakiri hatia yake walivyotaka ama akafa kifo kibaya sana cha mateso waheshimiwa hao wa kanisa katika maunguaji yao yote waliowatesa wakristo wasio na hatia wanamkumbusha mtu mateso ya yesu alahi mwenye taji la miiba kichwani akitiririka damu juu msalabani na kulia kwa kupaza sauti akisema eloi ni eloi, eloi. Eloi. masabaktani mungu wangu mungu wangu mbona umeniacha matayo2746 hao ndio wakuu wa kanisa wenye kuula kimithali mwili na damu ya yesu katika ibada za ushirika mtakatifu hata hivyo wasikumbuke kwamba mafarisayo walimwomba pilato kumsulubisha yesu kwa sababu tu yeye yesu alikuwa meritadi na kuachana na dini ya mababu zake lakini kusulubishwa kwa yesu kunafifia mno kulinganishwa na mateso waliopata wakristo wa zama za kale kutokana na kuhukumiwa na baraza kuu la kuwahukumia kuwa wazushi wa dini ni raha na fahari kubwa kwamba islamu imefunga mlango wa mateso yote ya aina hiyo kwa kutangaza la, ikraha fiddin hakuna kulazimishana katika mambo ya dini lakini raha hiyo na furaha hiyo ikawa fupi tu kila mwislamu atainamisha kichwa chake kwa kuona aibu kwamba mashaikh wa siku hizi wanashindana na mapadre wa zama za kale katika kubuni njia mpya za kukomesha uhuru wa mawazo na dhamiri tena hao hao masheikh wanadai kwamba wanalinda heshima ya mtume mtukufu ambaye qurani inasema alikuwa rehema kwa ulimwengu maulamaa wanadai kuwa wao ndio rehema tupu lakini nyoyo zao hazina upendo hata kidogo bali zimejaa ghadhabu kutumia nguvu kwa jina la dini kumekuwa sasa ni sehemu ya imani yao kwa jina la maji matakatifu yaliyoletwa na mungu kwa kupooza hasira wanawasha moto wa chuki na ghadhabu katika mioyo ya watu wa kawaida wasionakosa wafuasi wa mfalme wa amani ambaye damu yake iliwatakasa waarabu wakatili wanachochewa kuwaua watu wanyonge kwa jina la mlinzi wa nyumba za maskini zisizo na ulinzi wafuasi wake wanahimizwa kusaka nyumba za wasioweza kujilinda na kuteka mali zao kwa jina la mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyelinda heshima za wake wa wakatili pia ndoa njema za halali za wanawake waislamu zinabatilishwa na kufanywa kuwa ni uhusiano husi, wa kiashirati kwa jina la mjenzi wa kwanza wa msikiti mjini madina aliwaruhusu wakristo wa Jiran kuabudu humo msikitini siku ya Jumapili kwa jina la mtume aliyefundisha kuheshimu nyumba za ibada za dini nyinginezo leo maulamaa wanawachochea halaiki ya watu kubomoa na kuharibu misikiti ya kundi la watu wachache ambao wamejitolea maisha yao kueneza shahada mbili vitendo vya dhulma vilivyokatazwa na mtume muhammad sallllahu salam kwa kudumu vinatendwa kwa jina lenyewe la mtume huyo mtume mtukufu salallahual wa sallam angelifikiriaje kama angeweza kuwaona maulamaa wa umati wake wakiwasingizia wazee wa makundi mengine ya kiislamu kwa masingizio mabaya na kuwatusi kina mama na wake wa watu asiyemwamini mungu angefanyaje kushuhudia huo uharara wa kidini mwislamu angefikiriaje hata kwa dakika moja kama mtume sala llahuale wa angaliwaelekeza maulamaa wa umati wake kutoa hutuba za uchochezi na za kuleta mafarakano au kama angeliwaamuru kutoa hotuba za kueneza chuki hata kwamba vijiji vizima vya watu wanyonge wasioweza kujitetea vingechoma moto kwa kutu na hayo yote je mfalme wa amani alaihi salam angaliwaambia viongozi wa dini kwa wahesabu waislamu wote kuwa waritadi ambao fahamu zao za kidini zisipatane na zile za maulamaa hao je angetoa kibali cha kuwaua wote hao pamoja na wanawake wao wa na kubomolea mbali misikiti yao jambo ambalo linasemekana kuwa njia ya pekee ya kiroho ya kufagilia mbali kuritadi hayo ndiyo maswali tunayopaswa sisi sote kuyafikiria kwa makini waislamu wanapaswa kuangalia tabia hii ya maulamaa yani yaani au mashehe kwani kukandamiza kutesa kuua kuharibu mali za watu na kubomolia mbali misikiti sio sunna ya mtume muhammad sal llah a kila jiwe la maka ambalo juu yake waritadi hao waliburuzwa kila jiwe la maka ambalo juu yake waritadi hao yaani wanaosemwa kuwa waliritadi waliburuzwa linashuhudia habari hiyo kila chembe ya mchanga wenye joto kali wa arabia ambayo juu yake waja hao wasiweza kujitetea waliteswa inashuhudia jambo hilo changarawe za mjini taifa ambako damu ya mtume muhammad alaihi salam ilimwagwa za shahudia kwamba bwana wetu mkuu hakufundisha kulazimishana katika mambo ya dini wala hakuamuru kuchoma nyumba za ibada kwa jina la ibada ama kuondolea kinamama heshima kwa jina la heshima yenyewe waislamu wanainamishwa vicha vyao chini kwa aibu na roho zao zinalia kwa sababu ya viongozi wa siku hizi wa dini wanaohubiri kutesa kwa jina la mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasalam